ningetaka kushukuru ya kwamba president umeweza kuita watu wakuje Sagana, na tumeona umeita vijana, umeita wanasiasa wengine, MPs, councillors wote, ili waweze kuhudhuria huu mkutano. Na tunasema kama vijana wa Nakuru County, sisi tunasupport BBI 100%. Kwa sababu tunaona kama county out of 70 seats, county ya Nakuru tutapata viti vitano. Pia tunaona ya kwamba kama vijana, mambo ya commission ya youth, mambo kuhusu inclusivity ya vijana kwa chama, hiyo yote. Na ya, maana kabisa ni 35% ambayo inakuja county na ward fund ili Nakuru iweze kugrow. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimenikasirisha kama kiongozi wa vijana Nakuru County. Vijana wengi wamenipigia simu from sub county level, from ward level, kwa sababu tumegadhabishwa na venye watu waliweza kushirikishwa kwenda Sagana. Jambo la kwanza, watu wanaitwa kwa kubagua. Watu wengine, vijana, tungepewa nafasi tuweze kujichagulia vijana ambao tunajua ya kweli waliumia, walizunguka kutafuta signatures za BBI. Wakati vitabu zilikuja, tulikuja tukatumiwa, tukaambiwa ya kwamba tusaidie serikali tuweze kupata zile signature. Lakini unakuta saa hizi wale vijana walishughulika hii kazi wameachwa nyuma. Tunataka kuon county government of Nakuru. Liki Nyanjui nilisema tunakupenda sana, lakini hawa broker unapea kazi wanadhulumu vijana. Sisi wenyewe hatujui ni vijana wakina nani wameenda Sagana. Napigiwa kama njoro. Tuna kijana ambaye ni kijana wetu amesimama na BBI kama mtetezi, haujaita. Tukienda Naivasha, kilio. Bahati, kilio. Nyinyi mmeitana relative, wanye mnajua vijana wenu, wengine mmeita boyfriend, wengine ni girlfriend, ndio waweze kwenda Sagana. Na hii haitakubalika Nakuru. Governor wa Nakuru lazima sasa uchukue mkono na uchukue kwa njia ambayo inayofaa. Kuna watu wamekuja katika hii serikali yako kuweza kutake over ambao watakukost hii kiti. Sisi kama vijana hamutakuwa mkitumia sisi wakati mnataka tupitishe kitu. Lakini ikifika mahali vijana wanaenda kuketi na president, you sideline us. Hiyo hatutakubali na hatutakubali. Kaunti hii ni yetu sisi wote. Either wewe unasupport nani, lakini sisi kama vijana tuliamua tutasupport President Uhuru Kenyatta. Kwa sababu tumeona matokeo yake. Hii BBI haikuji kusaidia watu wengine, ni sisi vijana, wa mama, PWDs, wote tuwe ndani. Lakini mkianza kutenga sisi na bado BBI haijakuja ground, hatuoni mkitumia sisi pia tuipitishe. Kwa hivyo naomba ya kwamba wenye walipewa kazi ya kuita watu, vijana wameraramika, vijana hawataenda Sagana, na ikuwa kuna kijana ataenda ni yule ni rafiki wenu kama county, ni rafiki wa mwenye alipewa hii kazi ya kuitana. Kwa hivyo naomba ya kwamba president, hata wakikuja Sagana, sisi watatukuta ground na ni lazima tuheshimiwe. Sisi wenyewe tulipewa vitabu over 30 na wengine 10. Mimi mwenyewe nilipewa vitabu kama 5, nikaweka pale mashambani tukiwa na watu wa matatu. Tukaweza kuita vijana wa Kasaini, tukaita vijana wa matatu, tukaita vijana wa mtaa, tukaita vijana wa soko. Lakini ikifika ni mahali tunaenda kuongea mambo ya BBI, tunaachwa nyuma. Hii haitakubalika na sitakubali kama kiongozi wa vijana. Nasema ya kwamba kaunti ya Nakuru, Bwana Lee, nirudie tena, hiki kiti utakostiwa na brokers ambao wanakuharibia. Sisi wenyewe tunataka wewe, lakini hawa broker watakukosti hii kiti. Mkiacha vijana, na tunajua ni nani alishirikishwa, Naivasha tunajua ni nani, Bahati tunajua ni nani alisimamia BBI, Njoro, Moro, Kureso, kuote, kuna wakikuu wako mpaka Kureso North na South, na mmewaacha. Hii ni kuonyesha nini? Nasema hivi, mungetuambia hamuna pesa za kutupeleka, sisi vijana tuchange. Na pia president wetu hawezi kosa pesa ya kutupeleka mpaka Sagana ili tuweze kushirikishwa. Nasema ya kwamba president, Sagana maliza, kuja Nakuru, tukutane kama vijana sisi wenyewe. Hatudhalilishwa na hiyo maneno, tunakuhitaji Nakuru ili tuweze kukaa kikao cha vijana
wote wagema hapa Nakuru tuweze kuchat the way forward. Juu tumeachwa nyuma na pia tunajua ya kwamba hao ambao umeleta wameletwa huko 90% ni tanga tanga. 10% ndio watu wetu huko. Kwa nini tufanye hivi? Ikuwa wewe broker wewe unaharibia lii, wewe ni watanga tanga, ondokea hiyo kazi. Achia governor afanye kazi yake na tuchague watu ambao wako na nia nzuri kwa hii BBI. Asanteni sana.